Mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa hii nafasi ya kuja hapa siku ya leo. Na pia gavana ambaye pia ni rafiki yangu, gavana wenyu hapa Bungoma. Nishukuru speaker wangu ambaye ni speaker Wetangula. Na pia Prime Minister ambaye pia ni rafiki yangu. Na yeye ashaya tembea kule kwetu Muranga. Lakini mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nataka kushukuru kanisa kwa sababu mmekuwa na nafasi nzuri ya kutuombea. Na pia ile preaching ambao mmetupa siku ya leo, kama sisi ambao tulikuwa pande ingine, lakini raisi kwa upendo ambao wako nao pia na moyo mkubwa sana, akatuita akasema sisi ni watoto wake. Na kwa sababu ya anasema anasoma ile Mathayo 5:9 ambayo ni heli ambao ni wapatanishi ili waitwe watoto wa Mungu. Sasa basi sisi tukakaribishwa na tunafanya kazi na rais. Mmetukaribisha hapa siku ya leo. Mimi ningetaka kusema machache sana siku ya leo. Nisema ya kwamba tuko na kiongozi wa nchi ambaye anawapenda sisi wote. Kwanza niseme yeye amefuata mfano wa Yesu Kristo, ambaye alikuwa anaenda kila pahali akitenda mema. Akija kule kwetu Central Kenya kwa mlima anatenda mema. Nimekuja hapa nikashuhudia ametenda mema, ama hajatenda mema hapa. Basi tumpigie makofi mazuri. Mimi nataka kusema pia kwa wamama. Wamama mpo? Wamama hai. Kama kuna kiongozi pia ameshikilia wamama ni huyu ambaye ni kiongozi wetu Rais William Ruto. Mimi sasa wakati tulibaki na chama cha Jubilee, mimi ndio Jubilee party leader na tunasema hata wamama wanaweza ama hawawezi? Wamama wanaweza. Na tumeona mfano mzuri, rais ametushika mkono, na mimi nataka kukuambia rais, be our mentor. Tunataka tufuate zile nyayo, tushikanishe Kenya yote, kwa sababu Kenya akiwa kule coast ama hapa western ama Rift Valley ama kule mlima, Mkenya ni Mkenya. Na tunataka maendeleo ifike katika nchi yote ya Kenya. Nimeshukuru jana vile niliona barabara huku, governor umefanya kazi mzuri. Mpigieni governor makofi. Nikafika kule kwa town nikaona mataa, nimeona barabara zimeanza kushika. Na tukiongea na rais pia tukasema ile mpango ya last mile pia ifike katika nyumba zenyu, ili kila nyumba hapa ikuwe na stima. Na sio itakuwa sawa? Kwa hivyo mtuombee, tushikane pamoja. Na sisi tunataka kusema tunaomba Kenya iwe na amani. Tunaomba umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ili watu wote wakuje pamoja, tushikilie rais, kanisa mtuombe, vile mmeshikana all denominations kukuja pamoja, because you believe in one God, it is not your denomination. Even us, we want to come together because we believe in one president and one leadership in this country. May God bless you so much. Na vile nimekaa hapa, nimeona ni vile ni miaka imeenda kidogo, vile niliona dance ya jana kule, nikaona ningetaka mzee hapa, lakini miaka ishaenda. Lakini kwa sababu niko na wasichana, na tunataka watu washikane pamoja. Mnataka kukaribisha wasichana wa Muranga hapa? Na wenyu wakuje kule kwetu Muranga? Na inchi ishikane tuwe kitu kimoja? Mungu wabariki sana, asanteni. Asante Mheshimiwa Sabina Chege. Sasa tunamalizia malizia, nataka mwalike Senator wa Nyandarua County, Mheshimiwa Medhu, karibu. Asante sana kiongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Watu wetu wa Mulembe, Mulembe Vosi, Mulembe Swa, Mulembe Mia, Mulembe Te. Mimi naitwa Senator Medhu, senator kutoka Nyandarua. Tumekuja hapa, ama nimekuja hapa kutoka Nyandarua, kuungana na rais wa Jamhuri ya Kenya, kuangalia watu wa hapa Bungoma, na kushikana na yeye kwa safari yake ya kuunganisha watu wote wa Kenya ili watu wote wakuwe kitu moja. Na Mheshimiwa Rais, kwa hii maneno ya kuunganisha watu ya Kenya, kama iko watu wawili umefurahisha, mmoja anaitwa Senator Medhu, mwingine anaitwa Didmas Barasa. Kwa sababu Senator Medhu ni mwaka 33, Didmas Barasa ni mwaka 39. Senator Medhu anasimama kiti ya rais 2042. Didmas Barasa ndiye running mate yake 2042. So kwa hiyo maneno ya kushikanisha wa Kenya, sisi na Didmas Barasa tutafaidikia hapo. Kwa sababu tutaenda Rift Valley tuomba kura na Didmas Barasa na tutapata. Tutaenda Coast tuomba kura na tutapata. Na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo maneno ya kushikanisha wa Kenya, tayari wa Kenya walishazungumza 2022 wakasema wanataka kuwa pamoja
na wanataka kuwa kitu moja. Ndio maana watu wa Bungoma walikupigia kura wote. Mtu kwa mtu, mundu humundu. Wakashikana wote wakakupigia kura. Na mimi nimeona hata mimi nakubaliana na Kanini Kega. Siku mingi tumejua bedroom ya William Ruto ni pale Mount Kenya. Sasa hivi nimeona mnataka kuingia bedroom. Hata nyinyi mnataka kutunyang'anya bedroom yetu. Na hatutakubali. Sisi na sisi tutakaa hapo kabisa. Area tengeneza bedroom mbili. Jambo la pili la mwisho, Your Excellency. Sisi kama watu wa Kenya na Bishop amesema, we feel very proud kwako kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Umetupatia heshima kama watu wa Kenya. Umetupatia heshima kama watu wa Afrika. Last week tulikuwa na huko America. Your Excellency, kiongozi wetu, kizungu uliongea pale America, bado masikio hatujapona. Siku mingi tumekuwa tukitishwa hapa na papa wa Roma, ati ndiye anajua Kiingereza. Kumbe Kiingereza yake ni ya kututisha mimi na wakoli. Ili ya kuongea na wazungu, hiyo tumeachia William Ruto. Na Your Excellency, sisi tumefurahi sana. Hata tunasema, ukipata nafasi zingine, kuenda Korea, enda Korea. Ongea na Korea, uongereshe kikorea, urete vitu. Ukipata nafasi ya kuenda kwa wachina, uenda ongea na wachina, urete vitu na uongee na wachina vizuri. Ile siku utapata nafasi ya kuenda South Sudan, hiyo usiniwache. Watu ya South Sudan, tunafanana na hawa, nitakusaidia vile utaongea na hawa. Na mwisho mimi nikajua, Mungu anapenda hii watu ya Kenya. Mungu anapenda hii Kenya yetu kabisa. Nimekaa hivi nikajiuliza. Kama kwa bahati mbaya, bisho bile inaitwa bahati mbaya. Unajua wakati ingine bahati mbaya inatokea. Na watu wanachanganyikiwa. Kama ile 2022 kwa bahati mbaya tungechanganyikiwa. Tukose kuchagua William Ruto. Tuchagule mtu alikuwa anashindana naye. Ile kizungu iongeleshwe pale. Your Excellency the President. Anasawa kumepambauka. Na mambo yetu itakuwa imepitwa. Your Excellency the President, wewe sukuma maneno yetu ya maendeleo, sukuma maneno yetu ya agriculture. Ile maneno wewe ulisema, sisi ni wakulima tuko shambani, kukusaidia kutengeneza economy yetu. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naomba tukutane na nyinyi 2042 nikiomba kura ya kuwa rais wa hapa. Asanteni sana.